ni ñu nañu ci ko ko ci ñu da ko ñu bokk ci ba tan dañu ma kana nga la am ci ari ya ko ñu baba ime simamiwa na bale Nyerere kwa sababu ya nguvu alizopata wakati huo kwa chama ambacho kilikuwa ni mass party tu kilikuwa kwa kokoro wote alitegemea nguvu hizo akatuongoza na akaenda la kasa kule akatengeneza katiba baada muda akarudi hapa 62 akapata uhuru akakaa wiki 8 serikalini akatoka akamwacha mzee Kawawa akaenda hapo katika chama cha kitakufiri tujisaishe tano na raia demokrasia tupate sisi na vitu vingine ameandika pale alikuwa raia wa kawaida tu alafu baadaye akazaa katiba ya uhuru akawa rais baadaye akazaa katiba 65 baadaye kaja katiba ya zinazofuata nyingine ya kubwa zaidi ya 84 na kabla hapa niseme tumeleta randama ile ya tume inayoeleza tume mliotutuma inayoeleza yale tuliyoweka mle na kwa nini kwa hiyo naomba zije hapa zikawepo tulitutuma tumeandika hatukuweka mfukoni hatukuwa wapuuzi wa kuficha tumeandika kwa hiyo naomba utakuwa umeona rasimu ile ya ndama naomba zije hapo kwa masatosha kwa kupata na mzisome na wenzenu tumewaandikieni kila kifungu kila kifungu kila kifungu na tunasema nini nilisema walete na ile hotuba yetu ya mzee Warioba aeleze kwa sababu inafichwa aeleze tulichoeleza mle nini ilikuwa wazi wazi hatukutaka kulazimisha kitu tulitoa hoja sasa tumepata katika mzee Karume alifanya hivi hivi kule yeye alikuwa na kazi kubwa zaidi alikuwa na roho ya sultani 63 waingereza wakaenda kwa madaraka kwa sultani wasema hiyo kubwa kubwa na nini na nini 64 jana yeye kwa mtukuzo sultani kwa mapanga na mawe sasa hiyo yaliyo pita kwa katikati kati ya yeye na mzee Nyerere wakati huo mtu anafukuza sultani aliyekuwa anakutawala na amekaa hapa miaka mingi ametawala mpaka huko Mozambiki unamfukuza huyo sultani alafu alikuwa na anampa nguvu Mwingereza na Mwingereza amekupa uhuru jana na yeye bado amejificha hapo Kingoni unamfukuza kwa jiwe na kumfukuza kwa jiwe ukiona watu wakina mzee na tepe pastora atakuwa nacho atakujirushia basi walichukua nacho ni moyo tu moyo tu chao chao hata kama mtu anataka kumjia ni moyo tu au kwa dana na sikana kama kwa risasi hii basi tukapata ile katiba baadaye kaumuru wa mkaka sasa tumekaa na katiba tumebadilisha kwa ile tustaki kwa lakini baadaye kumetokea ni katiba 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 ipo katiba haifai mpya wakatutaki hii ipotee ifichwe mpanzi bana yu amekusaidia sana kueleza bana tulipo Nyerere Nyerere kwa kaza mwana nchi wakatiba wana mjapanya wana nchi walichosema nini ni wakubuzi kabisa mati kibanda etu njoo ya tulipo tunamuita hii kati mbunu na kita kerele sana njoo hii kina sona kata nini alikuwa rata nye tongo za amekuta kerele kweli suja minyamaza kwa nisi kisi basi tu sasa kwa utaratibu wa katiba tulikuwa nao katiba mnamkabidhi rais wa jamhuri kuiangalia na hadharani anaapa kuitii na kuiheshimu ndiyo sheria inayoongoza taifa lote. Kwa hiyo tulikuwa nayo na ina utaratibu wa kuifumua
tumsifu rais wetu hapa. Alisikiliza, alisikiliza. Inavyoelekea chama chake kilikuwa kijawa tayari, lakini yeye alisikiliza. Ndio msaidie, huyu ni rais wenu, sio rais wa Chama cha Mapinduzi. Alisikia kauli zenu akakubali kwamba iandikwe hiyo katiba ambayo Watanzania wanataka. Alikubali, angekataa isingeandikwa. Mnasikia? Ukifanya vyombo wakati ule majenzi analinda katiba, na tumepewa vyombo vya kumsaidia kulinda katiba. Analo jeshi, analo polisi, analo idara ya usalama na vyombo vingine vidogo vidogo, vyote vya kumsaidia rais viko mkononi mwake, ili alinde katiba, nchi iongozwe inavyotakiwa. Alikubali. Chama chake kilikuwa tayari. Mimi manager najua. Kwa hiyo tumpongeze kwa hiyo, tena mpongeze. Si jambo dogo kukubali kufumua katiba ambayo imekaa miaka 50. Alikubali. Alipokubali, wataalamu wakamshauri ndani ya katiba ibara ya 98 inaeleza namna ya kubadili katiba. Kwa hiyo walikuwa wanataka hiyo mpya sio nini, kuna utaratibu. Si kwamba anaona sio hivi mbovu sio nani anasema tuwe hai hayuni. Basi walikubaliana kufuata kile kifungu namna ya kubadili katiba. Ndio maana wanasema mabadiliko. Kwa hiyo wakasema wataweka utaratibu wa kufanya hiyo kazi kwa kuzingatia kifungu kile, kwa sababu kinaruhusu mabadiliko. Sasa mabadiliko yanatoka madogo, yanatoka makubwa. Akakubali. Kifungu kile kinasema itatungwa sheria. Rais akakaa na baraza la mawaziri, wakafanya mapendekezo, sheria ikatungwa, ikapelekwa, ikaenda bungeni. Si mnajua bunge? Itoshi. Akawaita, akasema nao, wakakubaliana kuingiza hayo waliotaka yakaingizwa. Ila anaitwa kibanda kuridhika, ilikuwa bado haijatosha. Wapo maana walikuwa mambo ya uridhiki na alikuwa na nani? Alikuwa na nani? Mtaje kwa mfano, mimi ndio ananipresi. Anasimamia mambo yake. Yeye alisimama kusema itoshi. Wengine wengi tukasema inatosha. Sasa tutalibeti mpaka nini? Basi ile sheria ikapita. Iliporudi kwa rais, pamoja na sheria akairudisha tena kubadili. Ikaenda ikabadilishwa ikawa sheria. Inaunda ile sheria, inaitoa serikali katika mfumo. Serikali hii iko tume ya waswahili. Mnajua memba alikuwa mswahili mmoja mtini, na labda nikwambie hizi siri za wakati mwingine zilizuri. Watu hawa wanatuheshimu sana, usione maana wakati mwingine tunatofautiana, si kwamba tuheshimiane. Mimi rais aliniomba leo nimwambie rais wangu alinipa heshima kubwa sana. Wengine sio alivyochagua. Mimi aliniomba. Basi nasema sawa baba, lakini ukija pata kibanda ukaona nafaa zaidi, usiwe na wasiwasi na mimi, kwa sababu wakati alikuwa bado sana nahangaika katika watu. Sawa, nakubali. Tena kusema usiamue sasa, mimi nakubali sasa hivi. Wewe unajua nakubali, lakini ukiona baadaye kuna mtu anafaa zaidi, au katika hali halisi ya siasa kwamba yuko mtu mwingine, labda wazee wamezidi mule, wamezidiwa kundi la wazee katika huyu, ngoja niweke mzee mwingine labda ashumi zaidi kuliko mimi. Sasa basi baadaye alipotaja
wasimamie. Wako wanachama wengine wakina Kawa, wakina nani, wakina nani, kuna dini, kuna nini, unajua hiyo ile tume. Independent ile tume, independent. Haina wajibu wa kumsikiliza yoyote wala rais. Lakini inaweza kusikiliza ushauri na maoni. Sababu mfumo wetu ni kwa umoja. Independent. Tukamaliza. Rais hayumo, kabineti hayumo, chama hakimo. Chochote kile. Ni tume jombo na Watanzania kiwawezeshe kutengeneza katiba yao wanavyoona. No government institution in between. Hilo mpongeze rais. Mpongeze rais, mnaelewa vipi? Alikubali kujitoa mule. Akaacha tume na Watanzania. Na sheria. Tume kasema, sisi mwongozo wetu wa Tanzania na sheria na kutaka kuhusiana nao katika kazi hii. Na tukapanga namna kufanya. Kwanza twende kwa Watanzania mmoja mmoja. Tusikie wao nasema nini. Ah, sijui katiba hata sijaona ile ya kwanza. Ile ya kwanza sawa. Wewe sema nini unataka? Nini hutaki? Yapi kuyapenda katika nchi yako miaka 50? Yapi unapenda? Sema wewe. Ilikuwa stage number 1. Mimi nimekaa nje huko miezi 5 na nusu. Tumekwenda hata maeneo ambayo serikali ilikuwa haifiki, isipokuwa serikali ndogo. Yeye akwenda, mimi akwenda, baba akwenda, sisi tukwenda. Na waliopanga, tulipanga sisi wenyewe watu pa kwenda. Tumepanga watu pa kwenda. Hata kutaka kupangiwa. Wao tukafika kule, wao nasema nini? Wao mimi nasema nataka serikali ya mkaka. Kwa nini? Ah, ndiye utakaye ndio unaipenda. Unaipenda kwa nini? Au usiniulize. Leo tulipata na mwingine wewe, mimi nataka serikali tatu. Kwa nini? Sitaki maswali. Mwingine kwa nini? Ah, nadhani ndio utakusimamia vizuri. Basi tukakusanya maoni hayo kutoka huko. Na tunakusha kwa utaratibu gani? Iko mic unasemia mbele. Iko recorder ina record. Hii mic inakwenda kwenye gari, ina machine ambayo baadaye hii record inakwenda kule, inakuwa translated katika handset. Nini umesema? Kwa hiyo recorder hadharani kwenye mic kwenye machine kila wiki. Wataalamu wale kwa serikali, wataalamu tulikuwa nao ukiongeza na messenger 190 kundi la wataalamu wa serikali, serikali ya jamhuri hii ndio 190 pamoja na messenger. Nadhani na kupata usalama wa kombe ndio basi. Ile kila wiki wanakuja wanachukua, nasemeni wanachukua ile wanapeleka kule. Mimi sijui nimeleka kule. Mimi Tanga nimeuliza hivi maoni haya ya bodi. Basi wakayatoa wakaeleza. Nikasema sitaki kuona tena ilikuwa bangi hivi. Yaani watu wanasema nini? Sasa wale wataalamu wameyapanga. Wilaya fulani, kikao fulani, siku fulani. Huyu amesema hivi, wamesema hivi, wamesema hivi, wamesema hivi. Waliosema hivi, wamesema hivi, waliosema serikali katika wapo. Tayari wameyapanga kitabu. Na yanachukuliwa every week, yanapelekwa makao makuu. Pale kuna wataalamu wa serikali ya jamhuri, watu wa IT na nini, wametengeneza mfumo wa kutafsiri yale, na ule mfumo baadaye tutaoita hata ubunge tupate kuwaonyesha hao tuwetu. Na viongozi wote wakubwa hawa wote walikuja pale, tukawaeleza hao tuwetu. Hapo hapo nasi. Lakini
tulilinda sana yale maoni ya wananchi. Hakuna kuchakachua, na tuliambizana hakuna kuchakachua, kwa sababu nchi hii na uchakachuaji, hakuna kuchakachua. Tukamaliza wakaya process, wakayaweka mahali pamoja, buku kubwa kuonyesha kubwa, yalikuwa mabuku mafaili matatu mazito, na kila mjumba amepewa, yameandikwa jina lake, na kila peji imeandikwa jina lake, ili akitoka nje ijulikane ni la kwako. Ndio tukayapitia kwanza jumla, kuhakikisha ndio yenyewe. Usawiki, tukajirisha nani, baada ya wiki mbili tukasema ni haya ndio sawa sawa, kwa kadri tunavyokumbuka sisi. Tumemaliza yakarudi kwa wataalamu, wakayagawa sasa kitaalamu yale yanayohusu mihimili serikali, bunge, nini chombo kingine na vyote vinavyokwenda na hivi, wakayapanga hivi. Pili, maadili wakayapanga hivyo. Tatu, muungano wakayapanga hivyo. Mangapi? Matatu. Tukasema yako mengine si ya katiba, lakini wananchi wameyasema, tukayatengenezea kitabu kiko kinaitwa maoni ya wananchi kuhusu sera na nini, kinahusu kila wizara, kila wizara. Ukifunua wewe kama ni waziri utaogopa. Kwa mfano, kama ungekuwa polisi, ukiona wananchi wanasema nini juu yako polisi, utaogopa kabisa. Tumekitoa hicho kitabu, tumeipa serikali kusudi rais atakaye, yoyote rais atakayechaguliwa akimpa waziri wake, ajue wananchi wanasema nini katika mchakato huu. Tukajigawa, mimi nitawaambia siri, mimi rais alipofika, kamati yangu nyumbani, ndio mimi wajibu wangu mwenyekiti, mimi wajumbe wengine 11, kamati kubwa kuliko zote ina wote, wabishi wote kutoka Zanzibar na Pemba na Bara na wajuzi na watetezi wa misimamo yao. Mimi naona kuna kijana mmoja sasa hivi anakunywa chai kwa mwalimu, kwa hiyo sijui ni kunywa chai kiasi gani. Mmoja chai kwa mwalimu, kunywa chai hiyo na kupiga porojo. Basi tumefanya hiyo kazi, tumemaliza na kazi moja kwa hiyo taratibu. Kazi hiyo tunafanyaje? Kazi hiyo tunafanyaje? Wajumbe ndio waamuzi katika tuliopangwa katika ya muungano, kila kipengele, jina la jamhuri iweje. Basi tunaamua yale tunayoamua, yakikamilika mwenye kiti ninatia sahihi yale tuliyoamua. Kwa hiyo ukosea, nitakuta sahihi yangu katika mambo ya muungano, nilitia sahihi, haya yaende sasa. Na kila kamati inakuwa kwa sheria na nini, hao ndio sasa wanakwenda kutafsiri yale maagizo yetu wanatume katika maandishi ya sheria. Kwa hiyo maamuzi yote unayoona katika ibara hizo na kuheshimiwa, mimi kwa hongera. Kwa sababu hakuna kunisingizia mtu, kwa nini niseme mwenyewe?
Mimi niko mwenyekiti. Wao tulipambana na mimi. Jina. Kwanza mkataba, huko bishwa bunge unaona. Tulikaa pale sisi karibu wiki mbili. Lakini tumeamua sisi itakuwa huko siri. Hakuna tutakachopeleka kwa nchi ile tutakachokuwa tumekubali. Na hakuna kupiga kura. Pili tunatazama kai. Tatu tunaongozwa na sheria. Nne hataki kuingiliwa na mtu. Tufanye kazi. Jina Jamhuri ya Tanganyika ya Mungu. Tazama mapinduzi ya wananchi ni rundo ya Mungu ya Tanganyika ya Mungu ya nani, Mungu ya nani, sio nini, bara, sio nini, nini, sio nini. Yaani mshuru wa wananchi, kujua mimi mwana mimi. Tukiwa hapa tutengeneze jina, tutengeneze kweli. Tulipitia tukaunda jina. Kwanza, hizo haki za muungano tulitafuta kupata. Tume tunatafuta haki za muungano. Tume ya taifa ya katiba ina watu wazee kama sisi. Hatukupata. Tumeomba kila ofisi. Hatukupata, tukapewa zingine, tukaambiwa sio hizi. Juzi ile niliona sahihi ya mwalimu, mimi napata na kwa sahihi ya mwalimu. Ile sahihi ya mwalimu sahihi yake. Yakazo mzee wangu sisi. Hatukupata hizo. Lakini tukasema pamoja na hizo hazina maana kwa sasa hivi. Tunao muungano miaka ngapi? 50. Si, hati maana yake nini? Tuna muungano watu? Sema watu. Basi kitu kikubwa hiyo. Na sheria imesema tuhakikishe kwamba muungano unakuwepo, hakuna kuvunja. Na tukasema ile habari ya sijui serikali ya muungano wa mkata kwa kuvunja, kwa sababu tulisema mkataba maana yake nini? Tukakubalishana na viongozi wa Zanzibar. Tukamwambia sema sasa kwa tarehe nyingine wewe sema maana yake nini au naona unajituma hawezi sema mwanamke wanaficha ficha. Nikamwambia mimi nitamwambia maana mkataba, maana mkataba turudi mwaka kabla ya Karume, wakati mwalimu yupo na Zanzibar ipo chini ya Karume, alafu nchi mbili separate, si ndio? Ndio. Alafu waanze kuzungumza sasa namna ya kuunda muungano. Ndio, wakasema ndio. Tukasema sisi hilo hatumbo, hatukutumwa hivyo, lakini maoni tutawapelekea, tutayaweka kwenye historia. Lakini hilo mjue hatuwezi kushirikiana nao sisi, hili linakuja muungano. Watu wanaangalia kila kitu tunachoona tuniangalie hivi. Jina moja ni mambili, Jamhuri ya Tanganyika, Jamhuri ya nini, Jamhuri ya nini, Jamhuri ya nini, Jamhuri za majina ya kawaida. Tulikuwa Jamhuri ya watu wa Zanzibar, tukawa Tanganyika na Zanzibar, halafu baadaye tukabadili tukawa Tanganyika na Zanzibar kisiwani, Tanzania bara. Tanzania bara wakasema hapana, sisi visiwani hatutaki, sisi tutakuwa Ukerewe. Sasa tunataka nini? Sasa tunataka tuwe Zanzibar. Sasa lakini sisi Zanzibar ni kwa kuna hiyo Zanzibar eh. Ni yaje ni Zanzibar. Kuna shida gani? Kwa sasa. Jamhuri ya Tanganyika. Tanzania bara, Tanzania bara. Sisi toka na yeye tuliyosikia kweli. Na mimi Zanzibar nimekaa. Nimekaa kaskazini mwa mwezi mmoja. Baridi nimekaa kusini magharibi pale mwezi mmoja. Tena sehemu ya kusikusa. Mimi mzee sehemu hii tunaambia mapili. Ananitumia watu kumkaribia. Msheni wewe, sawa, wamepanga watu wao. Kifika kwenye kikao, wamepanga watu. Wafika wanakaa mbele. Basi naeleza, onde la kwanza, wanasimama wote. Tukagundua wao wakisimama ni kafu peke yao. Wengine wakisimama ni sisi, wanataka kufuma na sisi yumu na kafu. Tukasema, mimi kama nikutaratibu.
sawa na mwanani mimi. Na wewe, na wewe. Basi, sifa wakaliwa. Mshenzi huyo. Anakuja kuendesha mchakato gani? Nikamwambia mwambie mimi na mimi ni bwana tume, nafuata sheria sipate sifa. Nasikia, nimepelekea baba. Kuna wakati wameleta, naeleza haya mwone. Kuna wakati wameleta mtu wao pale, kumbe kwenye kiti wa kwa kwa mimi sio. Anafujo. Bali. Uko kwenye maji, anatukana. Anatukana rais wa Zanzibar, anatukana nini, anatukana kila kitu. Nikasimama nikamfukuza pale kwenye maji. Nitakufukuza na sipanga ile kufukuza kwenye kikao. Sasa sheria inatupa haki. Akatoka. Baada ya mimi mzee wa usafi. Mwisho nitamrudisha. Lakini nikasimama kwa nini? Kueleza kwa nini nimemfukuza. Nikamweleza na kumsupport kuna mmoja heshima. Na sikio nikamfukuza. Nikamweleza hapo nikamruhusu sasa. Akasema kwa unyenyekevu. Na akasema kwa usafi hizo. Na tukaamini. Na vurugu hili kesha. Basi kwa kifupi, muungano yale tuliyosikia, tulivyo tafsiri, tulivyoona sababu tumezungumza na viongozi wote. Labda nimwambia mambo haya mengine, kuna wakati imefika tunaona hili ni tatizo la taifa. Sasa tuwaombe viongozi walijadili ili sera kupeleka kwa wananchi. Hawazungumzi. Ndio hili shamba kwa mimi napenda kwa Tanzania kwa kweli. Hawazungumzi. Kikwete.